Kipro. Lakini juzi tumeona pale Kipra ama Kipra. Ya kwamba mheshimiwa deputy rais, ODM sio political party ile tunafikirianga ni chama ya kisiasa. We realized during the Kipra by-election that ODM is the same barbaric and diabolical gang ambayo inaongozwa na watu ambao hawana mwelekeo, and their only claim of influence is using niadago and primitive methods of violence to intimidate people who do not agree with their politics of poverty. Na tunataka kuambia, na mimi niambia pia wale watu ambao wanalinda usalama wetu. Wakenya wanauliza, wale wakora tuliona wakipiga watu Kibera, mbona hawajashikwa? Wale walipiga viongozi na raia, mbona hawajashikwa? Na mheshimiwa deputy rais, tunataka usawa. Hii maneno ya siasa, atinaamuka nasema, mimi ni wa Murang'a, Murang'a ni Petro ya Dede Nyoro. Kwani mimi, naweza kuwa nimeoa watu wote wa Murang'a, ndio ikuwe Petro yangu. Tunataka kuambia Raila na ODM, Kibera or Kibra cannot be your bedroom. Na pia hii maneno ya kusema ati kama mimi ni wa Gilgil, ati nimeblock Gilgil, hakuna watu watafanya kampeni hapa. Hiyo ni siasa ya kitambo. Every Kenyan has a right to interact and campaign in any region in this country. Na hakuna bedroom ya mtu, hakuna table room ya mtu. Raila Odinga is the face of violence in Kenya. He is the face of chaos in Kenya. He is the face of whatever is wrong in this country. If he will be the face of BBI, as we reject Raila Odinga, we will reject him together with the BBI. It cannot be. It cannot be. Tunaambiwa handshake na BBI ni ya kushikanisha wa Kenya, alafu wewe unaenda unashika eneo moja unazuia wa Kenya wengine kuja huko. And let me tell Raila Odinga, the politics he has started of the bedroom and of zoning territories, that is only one area. It will come to haunt him. This Kenya is big. Na kuna watu wana bedroom yao? Kuna watu wana bedroom? Tukianza hiyo mtindo ameanza of zoning this country and saying you cannot go here, you cannot go there. Ukija tunaweka vijana, there will be no country here. And we want to challenge Fred Matiang'i, the so-called super minister. Imekuwaje Simba Arati amepiga wajumbe na iko ushahidi na hujashika yeye? Yet, Didi Nyoro alikataza Maina Kamanda kuja kumkalia kwake, akamwambia nipatie heshima kama mjumbe. Wakatuma GSU 150 kushika Didi Nyoro na hakuna mtu alikuwa amepiga. Yule amepiga watu wameumia, wameenda hospitali. Up to now hajashikwa. Mimi nataka kuambia Matiang'i na Kibicho, nyinyi mmepewa kazi na Uhuru Kenyatta. The culture of violence you are allowing in this country, mutaweka hii nchi kwa tabu. Na hii nchi ikiharibika itakuwa makosa. Tunataka hao watu walitoa fujo Kibra waende wakamatwe wapelekwe kotini. Hakuna vile chama cha kisiasa badala ya kuendesha siasa zao kwa sera na mipango na agenda ya maendeleo, eti wanaendesha sera yao ni fujo, kupigana mawe, kutengeneza vita, kuunda genge la majambazi na wapora. Eti hivyo ndivyo wanataka Kenya hii iendelee? Ati na siasa iamuliwe sio kwa kura, sio kwa sera, ati kwa mawe na fujo? Hiyo ni Kenya sisi tunakubali kweli? Yes, we are a peace loving nation. We are a nation of law, not a nation of men. And we are saying without fear of contradiction that ODM must be called out, and we must tell them that the violence they meted out to innocent Kenyans, including leaders in Kibra, they have to apologize to the people of Kenya.
they have to apologize to the people of Kibra for the mayhem and violence visited on them by organized Baba groups that carried out that mayhem in Kibra. Watu wa Gilgil tunakubaliana, siasa ya fujo hatutaki. Siasa ya vita hatutaki. Mtu aende auze sera, aseme ile barabara tumejenga kama Jubilee na stima tumeunganisha na maji tumeunganisha.